Sasa mawaida. Umeamua kuletea mama yako mwingine anatoka Nairobi. Mpaka umeamua. Nipe mkono. Mama, anatoka Nairobi. Nairobi. Eh. Babu siko anadanganya. Siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Sasa atafika tu hapo. Uko serious? 100%. Unajua unapendeza zingine kunidanganya danganya. Siwezi kudanganya. Yaani uko tu karibu kumuona. Eh? Sema, take 2 minutes. It's very important you have good done in Kazimuzuri. Like it. I'm not going to be. Beating your drawing, what do you want to do? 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 Mayai nini zikoko zinazunguka kwa nataka hapa kila siku kula mayai. Wewe fanye hivi, ngoja mimi nili mkude. Sawa. Ingia kwa nyumba. Mimi nakupenda mtoto wangu. Very important. My papa. Sasa mimi nikwambia niko na permanent. Hii ni permanent yangu. Unajua huko Nairobi hapo sio kwanga muone hizi stima hizi haziko huko. Yaani stima ziko huko Nairobi. Huko na dunia kata. Isi ni permanent uone hapo niko na simiti. Na mbona je kwa rangi? Rangi ah mtu wa rangi alikula pesa yangu. Najua mimi niko na pesa mingi. Niko na pesa mingi lakini sasa mtu wa rangi alikula pesa yangu. Hizi zingine tutafanya tu venye umeshakuja hakuna shida. Hizi zingine vitu zingine tutafanya. Mimi niko na watoto hapa. Ni mawaida. Nani mkombozi? Buku jitokeni nje, tokeni nje. Na usumbua nini? Mnaomba mfurahie, mjiangalia huko, mjiangalia huko angalia. Eh? Nimewaambia, nilikuwa nimekuambia. Ndaleta mama. Ndaleta nani? Ma? Mama. Si mama. Mmoja ndani wewe ndio sasa huyu. Yule ndio mtoto wangu mkubwa. Mama yake alienda. Mama yake hiyo ni story nyingine. Huyu pia mama yake ni mwingine. Huyu pia ni mwingine. Alafu kuna wengine watatu wenye hawa hapa saa hii. Wakupa nko yake yao. Acha nikutengeze hiyo kodi. Sasa msalamieni mama, msalamieni mama. Namli nao kwa? Ah wao ni wasafi, unajua sasa ni huko ni ushago. Huko si ndio watu kukuja. Huko ni ushago. Hapa watu na nao tukikula. Wani wanao usiku akula jana usiku akikula. Huko na Nairobi hata mimi. Na mkono ngumu nafanya nini? Kokoto napiga kokoto kwa mchanga. Tunajua watoto. Hapana, watu kwa kazi, unaona? Kufagia nini watu wanafanya kazi vizuri sana. Sasa mimi nakaa. Unataka kufanya kitu, unataka. Wewe, fanya hivi kwa kazi. Panguza. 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 Moko kwa tanga vinye tapanguza pia kaa hapo. Hapo. Aiyenzika. Aiwezi. Aiyenzika. Wewe ni wa Nairobi? Hata kwa nyumba niko na TV pia. TV kaa hapa. Ile ya tumbo. Ya tumbo. Alafu inakuanga na nini? Hii sahani. Niko na sahani pia hiyo ina zuku. Niko na zuku. Sahani. Sahani. Sasa ka unajua sasa ka polepole. Huyu ni wa Nairobi. Watu wako mzimusumbue. Hata msumbua. Acha tuone kama imekaa vizuri. Huyu anakuanga tu hivi mzinusi nini anakuanga tu hivi. Utamuelewa tu kaa tu sasa. Hawa ndio watu wangu tu. Niko na mazoezi introduction. Niko na mazoezi introduction ndio. Huyu mama yake ni mwingine. Akubuzia alienda. Huyu pia mamaka alikuwa mwingine pia alienda. Lakini wanaisha hapa. Alafu kuna wengine watatu wenye wako kwa nko yao. Alafu wengine wawili pia watakuwa. Mbona wako wengi hivyo? Mbona wako wengi hivyo? Najua sasa. Yeye anajenga timu. Timu. Sasa hii ni kwa introduction. Imekuwa introduction, lakini sasa village yetu inaitwa Diraho. Hapa ndio Diraho. Diraho. Diraho village sub location Kingandole. Beba nione. Yeah. Sub location. Utaelewa tu ni hivi tu ndio venye niweko. Utaelewa tu. Anakuanga na fujo. Wewe ingieni huko. Sasa tuingie kwa nyumba huko ndio uone TV, ufa. Karibu. Una juice? Juice? Juice kona. Eh?
Juice, kwa hiko mingi, hata nilinua paketi zingine mbili, nilitumanisha huyu mtu, huyu mtu anauzaga juice cola huyu. Huyu hapo anauzaga. Tuko na kiosi, eh? Hiyo ndio nini? Nini? Juice cola. Juice cola ni karatasi hivi, ni fat bob. Unakoroga kwa karatasi hiyo, karatasi moja, unaweka vikombe nne, alafu unakoroga. Iko hapa mingi. Acha kwa kutengeneza hiyo. Hebu tengeneza. Nini hiyo? Cookies. Cookies ndio nini? Hizi vitu vya tamu tamu. Cookies? Ayo jibaki ni kama zinakuanga Nairobi huku hapa sijae ziki yako. Unajua hapa ni ushago. Huko huko ni ushago. Hapa jisukola ndio iko. Sasa jisukola inakaa. Ni juice? Alafu wajaandika. Iko na cola juice lakini iko na cola. Juice iko na cola. Vitu vingine utaelewa. Ingia tu kwa nyumba vitu vingine utaelewa. Utaelewa. Tutakuandika in details nini? Wakati wa saba. In details. Tutakuelezea in details. Mawaida. Njoo. Hey, usijali. Nilikuwa nasema aje. Na hiyo ndio gani tena? Hiyo tunaitanga kukula kushiba. Kukula kushiba. Nilikuwa nasema aje tena. Mbona umekaa chini? Unajua hapa mahali hapa palinipendeza sana. Hapa. Na nikuvuke. Huyu babangu, acha tu nikuibie kwa siri. Huyu babangu kazi yake anakojao kwa malazi. Anakunyonga uchi yangu. Mishu wa chankopa mtio. Alafu. Funny people. Nilifanya mamangu akienda. Mamangu alipika ugali kubwa. Na babangu hakuwa anataka. Ugali ikafanya mamako akaenda. Ndiyo maana mamangu alienda. Sasa, nataka ujue. Huyu babangu anakojao kwa malazi. Makojo tu ya makojo ama makojo ya maji. Najua ni watu wa Nairobi sijui kuelewa ndio nguvu. Makojo. Makojo. Uko sio si wewe. Sasa mimi nakojo aje. Mimi nakojo aje. Baba yako nakojo. Mama macho sio. Sasa ndio maana ulipati maaniko. Anakojanga alafu ananiita niende nimwanikie. Ndio maana watu waseme ni wewe. Sasa kuna kitu kingine nilikuwa nimesahau. Babako na watoto wengi. Wengi. Jaza. Babako na watoto kibao. Hata unaonanga hii vumbi ni kidogo. Baba na wako watoto wengine mbona umepata watoto? Walisambazwa kwa familia. Oh, wasaidie. Mimi tamuli zako tu hizo maneno hapana. Yes, hapa kiasi tu. Kini usiseme ni mimi ndo nimekuambia. Mbona niseme ni wewe? Ukisema tu ni mimi. Utatoka hapa na magoti. Utanipiga. Uya. Kuna kitu nilikuwa nimesahau kuambia. Na kwa hiyo mimi sitarajia tutakula hivi vitu mzuri mzuri ni mzuri. Uji. Mchana, asubuhi, jioni, sapa. Uji. Mimi ni kunywa uji. Uji. Mimi. Wewe. Mimi ni kunywa uji. Uji. Twende mpate.